Owanga, Jaduong Ogayi Mar Nyakach, Benjamin Kasera, Jalup Ogayi Mar Ramogi, Mary Pamela Okoth, Jakeno Maramogi. Welcome, karibuni sana. For an urgent information, asante sana mwalimu, bado tunaendelea kukaribisha kila mgeni. Machenga yenye jaduo, machenga yenye kachet for family mari. Na inata natuma wenyotuni, our guest of honor is around at any. Right honorable, His Excellency Raila Amolo Odinga. He's going to be accompanied by several governors. Governors, we are here today. 50 MPs coming. Let us welcome them in peace as they come. It will no, adwani mono, warembo. Alafu tuendelee, nitawaleta tena wakati mwingine, wakati wageni wetu waheshimiwa watakuwa pia wamewasili. Tuko na wageni mbali mbali kutoka kwamba leo ni siku kuu, leo ni siku kubwa sana.